Msanii Katoi wa Tabaka sasa hivi yuko Dar es Salaam, Tanzania. Bana pamoja na bendi yake ya The Mijikenda Jazz Band. Bana hii inatokana na kutokana na event ambayo imeandaliwa ama event ambayo iliandaliwa na Call for East African Artists, yani wasanii wote wa Afrika Mashariki. Ni hafla ambayo imekuwa ikifanyika, hafla ambayo imekuwa ikifanyika kutoka tarehe 11 mwezi wa 3 hadi tarehe 14 ambayo ni siku hii leo, ambayo ni siku ambayo inaishia event ambayo inajiita CREATE2030, hafla ambayo inaleta wasanii wote wa Afrika Mashariki. Ni hafla kubwa sana kwa sababu baada ya matangazo ukiangalia walivyoagiza kwamba katika kesi ama katika CREATE2030 ni fursa ambayo inasisimua ama ya kusisimua kwa wasanii wa Afrika Mashariki. Na ikiwa wewe ni mwanamuziki, mwandishi wa mashairi, mwanahadithi, mcheza na zaidi kutoka Afrika Mashariki, waliombo ama kuweza kufika kwenye nafasi ya CREATE2030 ambapo unaweza kujiunga na ujumbe wa wasanii wetu ama wasanii wote wa Dar es Salaam. Tanzania kwenye mkutano wa kimataifa wenye heshima unaojikita katika maendeleo ya mapema ya utoto yanayohusiana na elimu, afya, ustawi na masuala yanayohusiana na hali ya hewa. Hii ni fursa nzuri kwa wasanii mbalimbali wanaotafuta uzoefu wa kufanya kazi ndani ya nafasi ya mkutano, kufungua milango kwa fursa za baadaye. Utapata fursa ya kuonyesha sanaa ama wanapata nafasi wasanii wote ambao wanafika pale wanapata fursa ya kuonyesha sanaa yao, kuzungumzia nguvu ya sanaa, kufundisha warsha za ubunifu na ama pia kushiriki katika kurekodi wimbo mshairi ambao umeandaliwa kitaalamu kwa ajili ya mkutano huo. CREATE2030 ni hafla kubwa sana na ni hafla ya kimataifa. Lengo kubwa ama lengo likuwa kubwa ni lengo la umoja katika maendeleo ya mapema ya utoto ambayo yanahusiana na elimu, afya, ustawi na masuala ambayo yanahusiana na hali ya hewa. Bana Katoi ameweza kufika kule Dar es Salaam na cha msingi ama cha kupendeza sana kwenye comment ambayo ama kwenye post ambayo ameiposti, ameishare kwenye mtandao wake wa Facebook, ameshare post moja ambao ilikuwa shared na Risa Russell akiwa Dar es Salaam, Tanzania, wakiwa kwenye studio ambapo tunaamini ni kwenye project ambao wamesema kwamba ni wimbo ambao unaandaliwa wa kushiriki ama ni wimbo ambao unarekodiwa ulioandaliwa kitaalamu kwa ajili ya mkutano huo wa CREATE2030. Lakini ukicheki kuna post ambao wameiweka akasema in the studio wa hashtag Wanene Studios, ambao kwa studio za Wanene Studios na with the legendary hip hop producer Official Mandugu Digital with Zuhura the African Lioness, Javan the Poet, Katoi wa Tabaka, Mijikenda Jazz, Ras Bernard Benzema na Farmer Fame Caroline. Ukiangalia bana ni post ambayo inaonyesha wakiwa ndani ya Wanene Studios wakisema kwamba bana kuna project kali ambayo inakuja. Lakini pia ukienda kwenye comment ameweza kupongeza na kusema kwamba bana niko Tanzania ama niko Dar es Salaam kueneza injili ama kueneza Kigiriama ama muziki wa Kigiriama ama lugha ya Kigiriama, yani kueneza culture. By the way, inapendeza sana ukiona bana wakiwa kwenye hii fursa, kwa sababu ni fursa kubwa sana. CREATE2030 bana malengo yake ikiwa ni ya katika ama ni mkutano ambao wakiheshima sana unaojikita katika maendeleo ya mapema ya utoto yanayohusiana na elimu, afya, ustawi na masuala yanayohusiana na hali ya hewa. Ni hafla kubwa sana kuona bana wasanii kutoka nyanja za Kenya, kutoka Pwani kufika katika hafla kama hizo CREATE2030. Mkutano huo unakadiriwa kuisha siku hii ya leo. Wewe unachukuliaje? Tunamwambiaje? Unampongeza ama unamuelezaje kuona bana jamaa kafika kule 255 kuwakilisha bana 254 ama kuwakilisha Kenya na Pwani pia kwa ujumla, na pia mziki wa Kigiriama ama mziki wa kiculture bana kwa ujumla. Nafasi ni kubwa hii na ni show ya kimataifa. Bana hii ni Shampuzy Media, na kama kawa tupe maoni yako.